Hey, wase, hii ndio mtaa yangu Kingston Longalonga. Hapa ndio nimegrow. Hapa ndio keja iko hapa, hii ndio mtaa. Na hapo ndio nimetoa comedy zangu, hizo ndio nachapanga hawa tunaona hapa. Wanangoja tu sahi ni wachekeshe tu nikimaliza. Wase wase, Airiko. Aje aje. Wase wase, hii ndio mtaa kinyi. Ama sio? Tunalalanga nyana tumezoe. Na tutaomokea poa poa. Comedy nimeanza nikiwa young primary, nilikuwa naenda hizi ma competitions za kuimba na drama, nilikuwa kwanza nilikuwa main, alafu secondary nikakuja secondary school nika form club inaitwa drama club, nilikuwa naenda pale nafanya comedy. Na I remember one teacher alikuwa ananiambia, alikuwa ananikujia ananiambia, sasa hii kuchekesha watu itakusaidia na nini in future. But at least sahi naona inanisaidia kidogo. Siku yangu ya kwanza kwa stage nasema performance yangu ilikuwa sambamba. Though nilikuwa bado unajua ile uoga ukuwa lazima ukuwe na ukuwe umetense kidogo. Hii Nairobi hii imelemea watu. Nairobi siku hizi mpaka mali inatoka huko Longalonga. Inalingana kuishi kwako kwa Nairobi. Inategemea na vile una associate na wanyama wanaisha, wanaishi kwa nyumba yako kama panya na kunguni. Kama you don't have good relationship with these animals, Nairobi itakulemea. Ndio maana unapata mtu wa mjengo ameshaga na amevaa boxer ya gusi. Unaulizo mtu wa mjengo ametoa gusi wapi? Kumbe amefanyiwa shopping na panya. Sawa, sawa. Jatoni alinipatia mawaidha mzuri, aliniambia naenda haraka. Nafaa niende na pace nipatie ma audience chance ya kucheka. Lazima ujipange. So mimi nitadeliver tu ile yangu best. Ndugu yangu mtu wa mjengo akikupigia karibu kule ukuje ukule sukuma amepika. Eh? Una testing sukuma inanuka mgongo yake. Ukichiu mpaka unagopa una feel ni kama unamuuma. What I like about this guy. Yeah. He does not come here to tell us things that are out of this world. Yes. It's just so real and we reconnect, you see? Mpaka akikwama na ni lugha inapeleka baya. Ni ukweli. Anasema ni ukweli, anasema hey, Kiswahili inanipeleka baya jamani. Unacheki? Yeah. This is comedy. Yeah. Tumeona umerehearse. Eh. Huu ni mtu anatamani hiyo 1 million. Yeah. At least nikishinda hata mimi ni kwa huko juu baadaye. Nipigie kura. To vote for Bernard Otieno, SMS 13 270702 or visit maishamagiceast.tv/vote.